wewe voice iko sawa. We, gonga hiyo simu kwa ukuta. Eh, poa voice. Waambie wana kuacha na teka. Asi niko na voice yangu. Really? We, Tizian, unajua wewe ni nugu sana wewe. Wakataka hii. Sikutoa hiyo kitu. Inatolewa aje? Takataka hii. Itoa. Imagine. Hello guys, it's your girl Passion Status. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you're not for any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section. Tujaka glove. Siya tujakuwa na glove. Eh, lakini umewin nini unapiga hivyo nduru? Si nimewin. Ama nana mewin. Sasa umewin nini? Ati unapiga hivyo nduri. Wani na amewin, hawa ni misi yoni game. Tumeshindwa. Guys, tumeshindwa. Kwani we've lost. Guys, kwani tumeshindwa ama ni misi yoni. We won. Yes, tumeshinda nyako. Simina na 47,4,000. 40,000. Yeah, umenipende ya mbili, na ufanye mbili, tutuashani. Afu tucheze ya mwisho. It will be 2-2. Afu tuza tucheze game ya mwisho. Tuende na alo, guys, tumpende ya gani ingine? Tumpende ya gani? Nipatia dea ya kukunywa maziwa. A glass of milk. Mini kupe baby girl treatment. Unajua umenyaribu macho, hata naeza kukusu. Aya, unaeza nisu? Oh, unajua mimi umeniogesha kwa maji baridi nikishika homa unajua naweza kukusu. Guys, hebu mnipe punishment. Hebu omba nisiwini kitu. Wewe omba. Guys, after this we do the last game. Guys, bath. Aige bafu. Mimi. Eh, hey. Nikaoshe nini huko? Ni shati, ukaoshe shati na wanywe. Mkona akili kweli wewe. Hati ningie kwa bafu. Tata tuingie bafu. Guys, mbubu nipe punishment bati ngine. Hati a dance. Haa, nyakwe kwa wimbo, nikweke wimbo dance. Mi ni mgonjwa, siwezi dance. Asa ni punishment gani utakufanya? Nikupea maziwa. A glass of milk. Klaso, siwezi. Guys, hebu mnipe dea. Guys, anasema yeye ni mzee, hawezi dance. Ati atwag. Yako unajua kutwag? Unajua kurombosa? We, na hii rika yangu ni natwag nini? Unashika tu wazimu. Unafanya hivi. We. Guys, mimi najua emoji ajui. Ajui emoji. Unajua kutumia emoji nyako? Yeah. Unajua kutumia emoji? Sijui nionyeshe. Guys, mtu anafinya hapi. Hebu finya enhance. Guys, mimi najua hata pata yenye tunataka. Hata pata yenye tunapata. Halil, nyako. Hi. Hello. Wewe umetoka wapi? How are you? Hi, I'm King Titian. We are coming. We're in the middle of something. I request you. Okay. See you. Bye bye. Okay. Bye, Nyako. Bye. Who are you? Metoka wapi? I'm in request. Achokangi na do. Ah, we wanna do. We are lishazoya. Guys, munipe punishment. Oh, chumvi. I know kujera chumvi, Nyako. Nifanyie nini chumvi? Tukule. I am sick. Zai am punishment gani? We kwanza nilikufanyia tu favor. After we deactivate account yako, nimekufanyia tu favor. So be lenient with me. Ama kiumane. Sitaki ujinga.
Ah, guys, but it's a punishment. I can't go his back. Is the funniest human being. Okay, guys, acha kila mtu anasema emoji. Aya nyako, fanya vile nakuelezea, okay? Finya enhance, finya enhance. Tunaona hapo enhance. Ah, ni finya enhance. Aya finya enhance. Aya unaona hapo mahali pameandikwa effect. Mhm. Aya finya effect. Mhm. Aya nataka guys, eke emoji gani? Nataka ufinye kenye unaona nimefinya. Finya hiyo emoji. Unaona ni kwa mimi. You know we are using different gadgets so haziwezi kuwa same. Okay, tebu finya yenyewe unaona yenye nakaa hivi. Mimi ninatumia iPad. Toa hiyo mbio mbio. Naona ile inakaa hivi, nataka uweke hiyo. Inakaa hivyo. Yeah, tebu scroll tu tuona iko na tu vitu tu wa pink hapa juu kwa kichwa. Let me see if I'm gonna see something like that. Guys, unatumia gadget gani? Mhm. Tebu finya nyona. Tebu ziko mingi. Ziko mingi. Hakuna nyona iko na kitu ka pink hapa juu. Eh. Kuna hii. Eh, hapana, toa hiyo. There's that one. Guys, mimi emoji na nilijua tu like hata ona. There's this one. Mbona unapata zenye zinakufanya ukae Barbie? Mimi nataka nione unakaa vibaya. Eh? Hizi zinakufanya unakaa mrembo. Toa hizo. See, we are looking for the right one, ama? Oh, dear balloon. Guys, kuna venye mtu nikifinya anaweza ona yenye nimefinya. Unaona yenye inakaa balloon? Mtu anapuliza balloon. Eka hiyo ya balloon. Si unieke? Si mimi siwezi kuwekea. Kuna hiyo iko na balloon. Tebu angalia yenye nimeweka. Inakaa tu hivi. Kwani acha hiyo load. Inakaa tu simple, ni balloon tu. Unaiona? I'm scrolling. Iko hapa tu juu. I'm scrolling. Yeah, iko hapa juu. Utaiona. Inakaa emoji. Yeah, ka balloon. Yeah, nice. Mm-hmm. Sasa puliza hiyo balloon, puliza hiyo balloon. I'm beautiful. I am wonderful, man. Kwa nini kwa sura mbaya? Ah, kuja guys, we do the last game. Oh God. Hey, nyako the OG. Akinyi watu, will you save me, Team Gugu? Guys, stops and roses. I need to punish this young man. Ajaraka Merili. Aki guys, what I do? Nafanana na Marilyn. My ribs. Na vile Marilyn wanga serious kwa kamera. Aya. Comment section reporter unataka. Guys, stop and roses. Akinyi watu. Nisaidie tu nipanishu yu kijana. Aki watu wame participate kwa the last game. Thank you so much. It's 2-2 now. We do the final one, guys. Fitness. Thank you. Play. We have 2 gloves. We lose all of them. Jake, Bree, gloves on the speed challenge, okay. Guys. Tap set roses, okay? Go. Nifundishe uki jana kitu. Guys, go! I have a very perfect day ya mwisho. Mtapena. Guys, tune nalo, guys. Tap and roses. Tap. Guys, go tap. Come on, tap. Kwa nini hatupewi speed? Taps! We go! Tap. Final. 2-2.
tena kaa logo ya Ogopa DJs. Guys, we need to play, okay? Taps Rose, pole pole tu. Taps Rose, Taps Rose, Taps Rose. Taps Rose, okay? Taps Rose. Mende nalo. Tap, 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 tap. By the least, he gave Mujetu, they will go big, okay? They will go big. Let's go. See clubs, I... Club, the last, the club. Manigan, the last Manigan, game. Okay? Manigan, Manigan. Zitafanya, Manigan, Manigan, Manigan. Manigan, Hannah hat on the glove, okay? Tuteke ingine kwa speed. Check umeka mapema, wa? Umeka mapema uzuri tukona ingine. Guys, go on the glove. Guys, this is the second line. In this account, Manigan moji itakuwa 35. Go, go, go. Go, Kwende go. Nalo, guys. Kwende nalo. Manigan, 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 Manigan. Thank you, guys. Read with me, thank you. Toshani. Many Manigan. Play, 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 play. Thank you, Shun. Let's go. Guys, on the speed! Boom! The speed, fitness! You are the best! Thank you, Shun. Let's go! No speed! Thank you. Nani akona glove atu me? Times three! Let us give it all there! Jesus! Guys, 33 people! 33 roses! Go, go! 1-1-1-1! 33 roses! Kale nalo! 1-1-1-1-1-1! 33! Let's go! Already they have the speed! Wunderbar! Thank you! Beautiful! Guys, don't use the gloves for the last minute. Use the times three. No gloves. Times three is big. Guys, go. Anything. Hand hat. Anything times three, guys. Anything is times three. Thank you. Let's go. Anything times three. Times three. Jake. Guys, yeah, shoot. Each times three times I'm going to me. Shoot. Guys, go shoot. Read with me. Thank you. Shoot. Shoot. Chrissy, let's go. Jenny! Free! With the lion summon! Free! God's favor! I'm a junior lion! Summon! Free! Free! I give up! Brenda! Mina nilikuwa nataka kupanishwa kijana. I wanted to teach you a lesson, wewe. Brenda! Hi! Thank you! Thank you! Boom! Ametumbiwa lion. Oh God! We are done. God. Guys, they're asking for the glove. They're asking for the glove. If you ever missed, in case of a snipe to a Kenny Taima to a glove, okay? In case they snipe. This one can take a lap in any case of a snipe. In any case of a snipe. Ebu sa wange hivyo tena na hiyo mdomo. Nyanyanyanyo. Ebu sema hivyo tena. Sema hivyo tena nyako. Inga nyanyanya. Unakaa poa. Ina turn on. Tebu wange hivyo tena. Sema. Uwe achana na mimi. Mko. Free! Thank you so much. Guys, see, no, save the glass. Mimi ni mama county. Guys, is Digat a snipe? I don't think so. Three lions. Boom. Bring! Triple! Thank you so much. Bring, thank you so much. The another glove. Flavi. Guys! Semeni de amwisho. Apanye gani amwisho. Afanye gani ya mwisho? Voice. Guys, mnasema voice. Afanya voice. Ina voice, sindio? Cheza na vocals. Aya, kila mtu anasema voice. Aya, fanya aje nyako. Finya enhance tena. Ay, kwani imeisha? Imeshaisha. Ah, iya, ijaisha bado. Imeshaisha. Finya in hands. Utichekeshe. Wapi? In hands, hapo chini. Unaona in hands? Aya. Unaona hapo voice effects, hapo kando hivi. Hapo chini kabisa. Aya, nataka weke hiyo ni inaitwa chimp. Hiyo ya kwanza, hiyo chimp. Finya. Mai Finya? Yeah. Eh? Yes. Atukusikia. Sini meifinya. Umeifinya? Yeah. Press a
and hold. Ah, so. Ah, nimeifinya. Umeifinya. Eh? We, uko na bahati. Next time. You, next time you de suffer. I de suffer. Next time you de suffer. Nisi kushibe. Hey, siko na sauti poa. Leo uko na bahati. Siko na sauti tambu, ha? Team Gugu, Team Kadama. Sasa ona, juu ya kichwa zenu ngumu. Hamtaki kusikia madamu. Hamtaki kusikia kwa na mtakula kubus mpaka Disemba. Sitaki kujua. Kubus. Nitawalisha kubus mpaka kieleweke. Hii kitu mtu anatoa aje? Hebu njole hii kitu, Tizian. Uliza mara ya mwisho, fanya hivi itatoka. Hivi, kaa hivi chini. Wendi mwisho. Uliza mara ya mwisho itaenda. Toa hii kitu kwa mdomo yangu. Mwana sema kuliza, ukipuliza itabasi tiende. Nataka ile deshe pingine. Ni kumandina. Ikisi mtu anatoa. Mimi ni tengasi. How do I remove it? Press enhance, go to effects, and then ufinye yo option ya kwanza hapo juu on the left. Yo nye minadika kama ban. Kumandina. Nice. Unajua kutoa sauti? Yani leo, umenifanya face nini by force. Karibu sura yangu ilipuke. Mimi sikujua uso uoshwa na Colgate. Eh, hiyo ni routine tumekupewa. Hapana. Ni routine. Hiyo ni watu wanakula sukuma wiki na mboga kila siku. Karibu skin yangu inini. Yani nyi watu mmeamua Tizian anipunish. Yawa. Si tumpunish tu kidogo mara once. Nitapata wapi lion? Yani watu wake wa lion wa shamu. Wee, Nyago, it was nice. Thank you so much. For the welcome, thank you. Nakwambia nimetoka shower nguo mpaka zimekauka juu ya kusweat. Atinitoe voice iko wapi? Uko sawa, wanakudanganya. Wanakwambia uweke. Ai, tena. Eh? Unataka kuweka voice? Unataka kufanya punishment ya voice? Hapana. Uko poa na hiyo sauti yako. Sauti yako iko sawa. Mbona wanasema toa voice? Sijui. Kwani wewe voice iko sawa? We, gonga hiyo simu kwa ukuta. Kwa voice. Waambie wana kuwachi na teka. Ati niko na voice yangu. Really? We, Tizian, unajua we ni nugu sana wewe. Wakataka hii. Sikutoa hiyo kitu. Inatolewa aje? Takataka hii. Itoa. Imagine itakushika wewe. Wewe unacheza na mama makamwe kama mimi. Wow, amenimaliza. Wow. Asaidia. Wow, guys, that was one of the best games I've ever played. Hey, mpaka nimelia, mpaka machozi meisha, wow. Anyway, guys, wana mneza tap, 1.1 million taps, thank you so much. Na tumeingia tu saa hii, wow. Hata mimi niko na 1.1 million.
Hey, what a meta. Thank you so much, team. It was a real competition. Haikuwa mchezo. Yeah, it was a good game, guys. This is what we call healthy competition. Yeah. Healthy competition. Bila chuki. Anyway, sawa, thank you so much for having me. Tutapatana kesho, okay? Yeah, we meet tomorrow. Wewe mali nitakushika. Aki utafanya vile ninataka. I was so lenient with you, lakini vile umenihandle. Mimi mpaka niko lenient. Vile umenihandle. Omba. Even yego mba mpaka ningekupeleka buff. Unaona nimekusamea. Mimi na omba tu. Nakupenda. Ati unipeleke buff. Buff si mtu anaoga na hot shower. Ndio simgeta buff uoge basi. That is not a big deal. Na mbona ulikata? Kupaka Colgate kwa uso. Eh, si ni routine. Sasa wewe zipata na bacteria for the next 7 days. Ninaambiwa one more. Ebu naweza get a chance. Hii chance yenye natafuta. Sasa choka. Sitachoka. One more alafu tukalala. Ngoja kwanza nisikie watu wangu. Guys, maana wajana na watu wangu tukua match. Guys, we play. Si bado unaenda kucheza. Ngoja tu just chase their match. Yako ni their match. Uwezi cheza kama una smoke. Yako lot of love. Guys, tucheze, we play. Wewe chukua match. One more. Guys, do we have gloves? Kuna gloves. Gloves skin. Kuna gloves party. Ati for the first time nime enjoy match. Arudishe sound. Sasa sasa tukishinda tampege dea gani? Hebu nisikie dea unataka kunipenya yako. Wewe, wacha tujaribu. Hii ni ya kubahatisha, hii ni potea pata. Vibration. That's been. Alafu uende kwa Halil. Wewe Halil ndio tunaenda tu kucheza na yeye juu ya. Si wewe tuwezi mchapa. Halil ni lethal. Mimi hata simtaki karibu na mimi. Wewe Najua ni juu anaona numbers. So anapenda watu wakona numbers kubwa. Anaona viewership. That's why me request. Ah. Akule kitungu. Uko na kitungu kwa nyumba? Mimi. Eh. Mi nilitoka Kenya jana, kitungu natoa wapi? Kwa nukua tumie kitungu. Ebu accept game, wacha swali mingi. Tuma game. Unataka kubie vapa sasa kama mwanamke? Aki guys, kishindo hii tutateswa wa? Tutateswa. Tutateswa guys, Taps and Roses. Timu yako. Tap. This is the final one, okay? Indio ya mwisho. Unishinde. This is the last. I've seen it all today. Mtoto mdogo ananikejeli. Ni demon, ni normal. Haiwezi kuwa normal. Ni demon. Bado nataka tu. Na mimi niko tayari kuoga sasa. Nitaoga. Nitaoga alafu nikalale. Guys, never give up. Thank you so much. Thank you. Tap. Hey, Mayo. Machu, Mayo, Tizian Shwali. Guys, tujaribu, try. You never know. I don't understand. Team Gugu, let's go. It will be 3-3. Team Golf, let's go. Team Gugu, tuende nalo. Steve Obasi sundi sniper tushinde hii game. Ni sniper tushinde hii game guys, overtake. Overtake. Tujaribu, okay? Raw eggs is good for her. Never give up. Joe, thank you so much. Guys, tap. Kila mtu tap. Tufike 2000. Tap. Alambe pasi moto. Hey guys, sisi kutesana, tunatesana. Hatutesani hapa. Tap guys, twende nalo. Mbona tupewe speed challenge? Mam Kelly, welcome. Guys, Taps and Roses guys, come on. Wamesema one more, we just play. It's for fun. No speed. Guys, tutumi roses. Too many roses. Come on, tumi roses akwezi kwa na speed. Tap, and no speed, thank you.
And you speed, thank you, times two. Oh, speed in you, times two. Young dealer! Guys, come on, a glove, drop kwa glove, okay? Kwa speed. 25 people, unique, thank you. 25 roses, 20 dangles. 25 different. She! Let's go, 25 roses. 25, what 25? Let's go. Five more. Very good. Five more, Pana, thank you, one more. Guys, come on, a glove, eka, washa pungua. Times come on, a glove, eka, we jaribu one last time. Anything times two, guys. 30 seconds. Guys, double. Play. What's favor? Thank you. Let's go. Anything times two, guys. Play. Anything times two. Play. Guys, double. Unique, thank you so much. Apande kwa mlango. Guys, watch any na deck. Was that focus na game? Anything times two, guys. Let's go. Give me thank you, guys. Go. Clap. Snipe, guys, go. God's favor, thank you. Steve out. Lead with me, thank you. Thank you, guys, play, okay? Gloves, 30 seconds, come out corner, glove. Bella, thank you so much. Guys, get it even. She, superior, she welcome. Guys, get it even. 65, Manigan moja we snipe. Manigan moja we snipe, to the home. Real mercy, thank you so much, guys. Come on. So we played 10 matches, wow. Guys, glove 30 seconds, okay? Stick last 1 hour. Kika ma Jeka kwa hapa. Carol, thank you, baby. Angela. Guys, snipe, okay? Snipe together we win. Carol niambie. Don't stress, I got you. Okay, to snipe too, okay? We snipe bloody night! Guys, group snipe, okay? Group snipe. Stacy, Joe, thank you so much. Guys, akuna glove to snipe too, okay? Snipe. No, don't need to talk. I'm not gonna come in your mind, so I'm not gonna be panga. Wow! Guys, snipe! Bola! Guys, snipe, kill up to snipe, guys. Rose, tap rose, snipe. Don't allow, guys. Snipe. Tap rose, guys. Snipe. Hi, Flabby, Bola. You guys saved me. Whew. I don't have a bass, How's this coming? So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you know every time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.